Mwongozo wa kujifunza Biblia, Aprili 2, siku ya Jumanne. Mada inasema, sayari dunia yahusishwa. Mungu alipoiumba dunia, aliumba kamilifu. Biblia inasema kwamba, akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Mwanzo sura ya kwanza aya 31. Hakukuwa na doa la dhambi au uovu popote pale. Lakini aliwapa Adamu na Hawa uhuru ule ule wa kuchagua aliompa Lucifer. Hakutaka roboti duniani kama vile ambavyo hakutaka roboti mbinguni. Kwa hakika, alichukua hatua za ziada kuweka uhuru huu wazi. Akapanda mti katika bustani na kuuita mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alichukua hatua ya kuwajulisha juu yake kwa sababu alitaka kuhakikisha kwamba wanajua kwamba walikuwa na chaguo. Shetani alikuja kwenye mti huo, na Hawa alipokuja karibu akamwambia hivi, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanzo sura ya 3 aya 4 na ya 5. Ukila matunda ya mti huu, utaingia katika uwanda mpya ya uwepo. Utakuwa na hisia kubwa za furaha. Utakuwa na hisia ya raha ambayo hujawahi kuipata. Hawa, Mungu anakuficha kitu. Hili hapa, chukua tunda lililokatazwa na ulile. Hawa, na baadaye Adamu, walipofanya uchaguzi huo, walifungua mlango ambao Mungu alitaka usifunguliwe milele. Ulikuwa mlango wa kuingilia dhambini, mlango wa mateso, huzuni, magonjwa na kifo. Soma Mwanzo sura ya 3 aya kwanza hadi ya 3 pamoja na Warumi sura ya 3 aya 23 na Warumi sura ya 5 aya 12. Je, mafungu haya yana kitu gani kinachofanana? Eleza matokeo ya dhambi ambayo hatimaye yanaikumba jamii yote ya wanadamu. Katika kiini chake, dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Inasababishwa kutengwa na Mungu. Kwa kuwa Mungu ndiye chanzo cha uzima, kujitenga na Mungu husababisha kifo. Pia husababisha hofu, wasiwasi, kuugua na magonjwa. Mateso katika ulimwengu wetu hatimaye ni matokeo ya kuishi katika sayari iliyoharibiwa na dhambi. Kwa hakika, hii haimaanishi kwamba kila wakati tunapoteseka au kuugua tumefanya dhambi. Inamaanisha kwamba kila mmoja wetu anaathiriwa na kuishi katika sayari iliyoharibiwa na dhambi. Soma Mwanzo sura ya 3 aya 15, Mambo ya Walawi sura ya 5 aya 5 na ya 6 na Yohana sura ya 1 aya 29. Je, ni ahadi gani ambayo Mungu aliwapa Adamu na Hawa pale bustanini baada ya kutenda dhambi, ambayo ingewapa tumaini katika kukata tamaa kwao? Je, ni huduma gani aliyoianzisha Mungu katika Edeni, ambayo ingewaelekeza kwa karne nyingi mbele kwenye suluhisho la tatizo la dhambi? Mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hiyo ndiyo tamati ya tafakari ya somo la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.